umekunya yote man. Imagine as kina sadianga nguvu za kiume. Ah, inasaidianga. Nikona kwani sasa baba? Sasa jojo kunaanza kwani ndemi yako. Namba anauliza. Mbona amelia kwenye imemwagika? Sisi tunataka kuongeza. Inasaidia unyawana. Ah, ina boost. Unyawana. Mimi ni ghost. Hii ni kama makeup. Ina Rashid Abdudu. Wa constitution bana pilao au. Hata sio ndio kama unakuwa sura mbaya. Sana maneno yao una tu hiyo kitu. Shika hiyo ndo ngavi watu. Who are you? Me. Young shorty. Machiavelli. White bricks, true religion on the telly. It's me. I'm the house full of freak. Energy Radio.